Vipi mdau wa Vara Tanzania? Of course unajua kazi kubwa ambayo tunaifanya ni kuhakikisha kleki katika vioo vya magari inaondoka, lakini zile car headlight restoration kwa maana ya kusafisha taa zote ambazo zinakuwa na ukungu manjano tunakifanya kwa ubora wa hali ya juu, lakini tumeongeza thamani ya kitu kingine wanaita 3D, unyama ambao unakufanya wewe uonekane ni mtu fulani hivi mjanja, alafu unaenda na wakati kwa sababu tu utakuwa umeweka ile 3D plate number ya kijanja ambayo itakufanya uonekane poa kinoma noma. Na hii ni yote yanapatikana Vara Tanzania, tuko Kimara Temboni, lakini pia kwenye namba zetu za simu hapo chini ambazo zinapita inakuwa unyama sana. Lakini kama utatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok, jina ni moja tu, unaandika Vara_TZ, yani VARA_TZ. Bana hivyo. Niko na moja kati ya wanafunzi ambao wamekuja kujoin mafunzo Vara Tanzania na wamepata bahati hiyo ya kuwa wanafunzi wa kwanza kufundishwa namna ya kuondoa kleki, lakini jinsi gani ambavyo una uwezo wa kusafisha taa na kuweka 3D kwenye plate number za kisasa sasa hivi. Sasa tutamsikia anaitwa nani, katoka wapi, hii fursa aliisikia wapi, na kwa nini ameamua kuja kujiunga na kundi kubwa la wataalamu na teknolojia mpya kabisa ambayo wanatoka Vara Tanzania. Bana, niambie unaitwa nani? Naitwa Ramadhani Haji Ramadhani. Wewe unatoka wapi? Natokea Arusha. Mwenyeji wa Arusha huko. Okay, wewe ni mwenyeji wa Arusha na unatoka Arusha, au sio? Ndio. Hebu niambie ulipata wapi fursa hii ya kuja kufanya mafunzo Vara? Na hii fursa nilipata baada ya kusikia redio, sababu mimi napenda sana kusikia redio. Okay. Habari za michezo ile saa 3 kwenye Clouds na redio zingine Wasafi. Ndio nikasikia kwenye Clouds kwamba kuna Vara, kampuni inaitwa Vara inashughulika mambo kufuta kreki za kwenye vioo vya magari. Na mimi nikaamua nije nikatafuta namba zao nikapata, ndo nimefika hapa. Bana, ukufikiria kitu tofauti kwa sababu ninavyokuona ni mtu ambaye uko tofauti na watu wengine, of course kimuonekano. Wewe ukuwaza kama pengine inaweza kuwa tofauti na kile ambacho unakuja kukifanya? Asikuona tofauti sababu kabla ya hapa nilikuwa nasoma chuo Arusha Technical pale. Na pale nilipokuwa nasoma chuo nikaona changamoto nilizokuwa nazo pale. Watu waamini kwamba mimi naweza au wengine wanaweza wenye hali kama mimi. Sasa nikaamua na mimi ngoja nifanye kitu ambacho wengine ambao hawaamini kwamba ninaweza nikifanya na naamini nitaweza nitafanya. Ndio maana nikaja hapa. Okay, mafunzo unayaona